Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Naomba niweze kuongea maneno machache yanayoeleweka. Wakati mwingi tumefanya kazi ya Mungu na kuna wakati namalizia ikawa kana kwamba tunaongelea ushabiki. Yaani tumewashinda wale. Lakini tunahitaji kuja katika reality ya Injili. Reality ya Injili ni kuwasaidia watu shida zao. Tukiwa na suluhisho ya kuwatoa watu na kuwapa suluhisho ya shida, basi Injili yetu inakuwa imeandamana na nguvu za Mungu. Sasa kuna jambo ambalo nimelifanyia research na nikapata jambo hili ni la kweli, ya kwamba ulimwengu uko katika mikononi mwa yule muovu, na wale ambao wanaweza kuokoa ulimwengu huu ni watu ambao Mungu amewakabidhi Injili. Yaani Mungu ana watu wake katika siku za mwisho ambao amewakabidhi ujumbe. Kwa mfano, hebu tumuongelee mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha Mungu alikuwa amemweka kama mjumbe wake, na kulikuwa na Naaman ambaye alikuwa jemedari wa kikosi, ambaye alikuwa anaheshimika, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Ule ugonjwa wa ukoma haukuwa umepata tabibu ama daktari, bali Mungu alikuwa amemweka Elisha kuwa yeye ndiye suluhisho ya ugonjwa wa ukoma ambaye ulikuwa umemsumbua Naamani. Kwa hivyo Naamani alikuwa na kitu inaitwa Sanitarium. Sanitarium ni mahali watu wanaenda wanapata dawa ama wanapata kupona. Kuna andiko ambalo liko katika Yeremia linasema, kwa nini umetumia dawa nyingi na hauwezi kupona? Pada uende Gilead. Watu wengi leo wamejaza madawa kwenye mifuko, wanameza kana kwamba ni chakula. Asubuhi anameza, saa 7 anameza, jioni anameza, na haponi. Anabaki mtu wa kumeza madawa, na madawa yenye anameza ni kemikali ya kumwelekeza kwenye kaburi. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima wawe na suluhisho ya kuwapa watu wa dunia ambao wanateseka. Na tumefikia tukaona wana matengenezo wa kweli, si wana matengenezo wa mdomo. Maana kuna watu ambao wanajiita reformer lakini ni mdomo tu. Tunatakikana kuwa reformer ambao wanaonekana, wanaonyesha matendo. Maana imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Sasa nataka niongelee jambo ambalo nimelifikiri na tukalifikiri tukiwa pamoja na wajoli ambao Mungu ametusaidia tukaelewana, ya kwamba mimea ama nature ambayo inaongelea kuhusu uumbaji wa Mungu unatosha katika kuwapa watu tabibu, kuwaponya watu magonjwa inawasumbua. Kwa hivyo tumefikia tukaona, kwa mfano, kuna watu wengi sana ambao wanaweza kutoa ushuhuda ya kwamba walikuwa ni ugonjwa wa kisukari, wamepona. Walikuwa ni wagonjwa pressure, wamepona. Walikuwa ni wagonjwa H pylori, wamepona. Vidonda vya tumbo, wamepona. Hemorrhoid, wamepona, na magonjwa mengine mengi. Sasa ningetaka mwenye ako nyuma ya kamera awaonyeshe mafikirio ambaye tuko nayo, na mafikirio haya lazima yakubalike na wale ambao wana utu mwema na mafikirio mema. Hapa
tumepata sehemu. Ukiangalia hapa, na nataka nikuje nikulete mpaka mahali ambapo nataka tuigie, mahali ambapo tunatengeneza iwe sanitarium, mahali ambapo Elisha wa sasa atakuwa naishi, ili Naamani wa sasa aweze kukibiria sehemu ambaye Elisha ako. Watu wengi wamedanganywa, tunaogelea tunasema Uri anafanya miujiza ya uongo, tunaogelea manabii wa uongo, watu wanakibia kwao wakitafuta matibabu, lakini wanadanganywa. Watu wakikibilia kwenye madawa ya kemikali bado wanaelekea kwenye vifo. Sasa tuna suluhisho gani? Ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ili watu wakibilie sehemu ambayo wataweza kupata matibabu? Sasa nyumba hii tumeikodisha, tayari tumeikodisha, lakini vile tumeikodisha nyumba hii, tuna imani ya kwamba kuna watu ambao Mungu amekabidhi uwezo na nguvu mikononi mwao. Hautawaona katika ubishi, ni watulifu, wametulia, lakini wanaonekana wakati wanapomaanisha kwa kufanya vitu. Hapa ndani tunataka wale watu ambaye tuko nao, kwa sababu tuko na watu wengi sana katika imani hii ya wana matengenezo, ambaye Mungu amewajalia wanaweza wakakutibu ukapona, na mimi niko na ushuhuda wao. Si ati ya kwamba mimi ndio natibu, mimi si daktari, lakini mimi nikipewa microphone mahali nitatoa hoja. Lakini ukiniletea mgonjwa, isipokuwa nitumie hao kuwapelekea wale wagonjwa madawa na wanapona, hiyo ndio kazi ambayo nafanya. Lakini sasa hapa tunataka pawe mahali ambapo ni sanitarium ya wana matengenezo. Sasa hii boma ambaye tumeichukua ikiwa yote hivi, tumeshailipia, lakini kile ambacho hakijaweza kufanyika ni marekebisho na kumalizia kile ambacho kinahitajika kumalizika. Sasa nataka niwapeleke moja kwa moja, hawa ni mafundi ambao wanaendelea na mambo yao ya kutengeneza, lakini tuna imani ya kwamba itatengenezwa na itafika wakati wa kumalizika. Sasa hapa tunahitajika tutengeneze iwe sanitarium ya watu kutibiwa. Watu wanakuja wanakibilia hapa, mtu akiwa mgonjwa, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa ukimwi na magonjwa mengine ambaye watu wamewekwa akili ya kwamba haina dawa. Maana watu wamefurugwa akili, hawawezi kupona, wakaamini hawawezi kupona. Na hizo nasema imani yako ndio inakuponya. Kwa hivyo watu tunawapea imani ya kwamba hakuna ugonjwa ambao hauwezi kupona. Watu waache kudanganywa ya kwamba hawawezi kupona. Watu watapona magonjwa kama vile Naamani alivyopona ugonjwa wa ukoma. Sasa naomba nikulete hapa. Tunahitaji. Niomba kwanza. Sasa hapa naomba mafundi kidogo. Hapa kuna makelele ya mafundi ambaye naomba kwanza kidogo tumalizie kutoa video iko hapa. Sehemu hii ya kwanza tunataka tuweze kuitengeneza. Tuitengeneze. Mafundi kidogo, kabla hujagonga kidogo, naomba tumalizie tu. Mwambie atupe nafasi tu kidogo. Hapa tutatengeneza mahali ambapo wale ambaye Mungu amewajalia kukutana na watu wagonjwa patatengenezwa. Mtu mgonjwa anakuja hapo, anaonana na daktari. Alafu hapa tunatengeneza mahali ambapo watakuwa wanakaa, na hapa mahali ni mahali ya kuweka madawa yenye haina kemikali, madawa yenye kutibu, madawa yaliyotengenezwa na nature na vitu ambavyo Mungu ameviumba. Sasa huku ndani kuna sehemu nyingi. Kuna mahali ambapo tutatengeneza vitanda, mahali watu ambao ni wagonjwa ambaye tunahitajika tukae na wao. Tutatafuta barua zote za serikali na zingine tuko nazo za kwamba hatutafanya jambo hili liwe haramu. Kuna barua tuko nazo tayari na zingine tutazitafuta ili zikubaliki ya kwamba hatutafanya kitu ambaye hakijakubalika. Kwa hivyo hapa tutakuwa na wagonjwa ambayo watakuwa wanakuja, tutaweka vitanda tutaziweka humu. Wagonjwa watakuwa wanakuja wanalala. Wakiwa wanalala, wagonjwa wakiwa wanalala hapa,
wale ambao wanatibiwa wanakuja kutoka sehemu za mbali, tutawatibu watu hata kutoka mbali, na tuna imani hiyo na tumeona mafanikio makubwa. Nyumba ni kubwa, ningeomba tuweze kuangalia mpaka hapa. Hapa tuko na rumu nyingine ambaye bado tutaweka vitanda, na wale ambao watakuwa wanatibu watu hapa watakaa hapa. Kwa hivyo utakaa na wale ambao Mungu amewajalia. Kutoka hapo tunapanda gorofa, maana tuko na gorofa mpaka hapa ndani. Tuko na gorofa ambaye gorofa hii huku juu kuna rumu zingine ziko huku juu ambazo wale ambao ni madaktari tutakuwa pamoja na wao, watakuwa wakilala hapa, na pia tutakuwa na sehemu ambayo ni ya studio ya kuweza kutoa pia elimu kwa watu ambao watakuwa mbali. Kwa hivyo sehemu hizi tutazitengeneza vizuri. Sasa ile kitu tunahitaji ni ya kwamba wewe uhusike na mimi nihusike kumaliza kazi hii, na hii sio kazi ya kutafuta utajiri. Hapana. Elisha alipomtibu Naaman alikuwa anampa pesa, akakataa. Akasema sitachukua chochote kutoka kwako, lakini ukoma ulipona. Kwa hivyo tuko hapa kama Elisha kutoa matibabu ya kweli yenye tunaweza kuyadhibitisha mpaka kisayansi. Nilimsikia minister wa hapa Kenya anaitwa Duale, wakati iliposemekana ya kwamba kuna mtu ameponywa ukimwi na nabii fulani, akasema lazima madaktari wadhibitishe kisayansi ya kwamba huyo mtu amepona ukimwi. Kwa hivyo sisi tutatibu na tudhibitishe kisayansi ya kwamba huyo mtu amepona, kwa sababu hautakosa watu ambao ni wakukataa, lakini tutadhibitisha ya kwamba kweli tunatibu na watu wanapona bila kutibu na kemikali. Tutadhibitisha hiyo. Sasa wewe jiunge nasi tuweze kukamilisha kazi hii. Kwa hivyo kazi hii tunakuomba ujiunge na sisi. Siwezi kujua uko wapi, nitaweka video hii katika public. Kama utakuwa pamoja nasi katika kukamilisha kazi hii jema hii yenye tumejitoa tuweze kuifanya, tunakukaribisha. Tunakukaribisha. Mungu amekujalia uwezo gani? Mungu amekujalia akili gani? Mungu amekujalia nguvu gani? Kuja nazo tukamilishe Centurion hii. Kuja tukamilishe Centurion hii. Kwa hivyo leo ni siku ya kwanza ambaye nimeweza kufika hapa, na mtumishi Onyango anakaa laudi hii, anakaa hapa karibu, mtumishi Onyango pamoja na familia yake. Kwa hivyo nafikiria kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Wale wako na maswali unaweza ukanipigia kwa namba yangu 0705602995. Watu ambao wako mbali, tafadhali tunawaomba pigeni simu tujadiliane vile ambavyo Centurion hii itakuwa ni mahali watu watapata afya. Tusihubiri tu aya Mathayo, Luka. Yesu alikuwa anawahubiria watu uzima wa milele, na watu ambao walikuwa ni wagonjwa anawaponya. Kwa hivyo injili ambaye haina tiba, hiyo injili imepungukiwa. Kuwatibu watu ni mkono wa kulia wa injili. Kuwatibu watu ni mkono wa kulia wa injili. Yesu kuna mahali aliweka mate kwenye udongo, akaguza mtu akaona. Hakusema tu mtu ona, lakini aliweka mate, akaweka udongo, akamuguza naye, kwa sababu alikuwa anafundisha ya kwamba kuna njia nyingi za kutoa matibabu. Kuna njia nyingi za kutoa matibabu. Magonjwa mengi ambayo watu wako naye ni magonjwa ya namna wanavyoishi. Sasa tukibadilisha watu namna wanavyoishi, watu watapona. Wacha nikuonyeshe kitu kingine hapa. Naomba mwenye kamera uweze kunifuata hapa, tuweze kuwaonyesha kitu fulani hapa. Niweze kuwaonyesha kitu fulani hapa tunapoenda kumalizia video yetu. Maana hapa kuna kiwanja kikubwa. Hapa kuna mahali ambapo tutatengeneza mahali ambapo itakuwa ni shamba. Tutaweza kupanda vitu ambavyo vinaweza kutoa matibabu kwa watu, kwa hiyo kashamba. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wanakuja, tuna demonstrate hapo. Yaani mtu anaweza enda kwake nyumbani na akabaki kuwa daktari wake mwenyewe. Mungu awabariki na awalinde, na saidi sana hata hawa mafundi. Mungu awabariki wanapoendelea na kazi yao. Shalom.